when she's teaching. Drop your hands. Now attention, your hands should be here. Watch your back. Straight lines. Tena bikari na choma hii, choma mto wako mwalimu. Kwa kituona mto wa bikari wako. Tona nini, you're supposed to put on a white shirt today and on a green shirt. Unakuwaje? Yule nyuma kidogo, mbili mbana ni papo. Yule nyuma, nani? Abu, what behind? Behind. Can you my Okay, good boy. Thank you.
wanafanya mafunzo ya kitu. Kabisa Kiswahili kwa sababu ni somo lake la Kiswahili. Thank you.
Kiswahili. Wanafunzi makini kabisa huyu katika swala la michezo pia ni makini sana katika swala la somo la sentensi ambayo inajitenga Pembeni kabisa anaonekana ni mgodi pale akiwa makini kabisa mbili takriban yani kwa mfano mwalimu anaita wanafunzi wanacheza nani atampa mgodi kwa mwalimu Wanafunzi apigeni swali hiyo. Vizuri sana. Okay, sentensi aina ya tatu ni nani ya kusajili? Jeni akuonekana pale. Na sentensi na vishazi hivi mara nyingi huwa kwenye gari. Kabisa kuna anaonekana sentensi akiwa makini kabisa na kusikiliza mwalimu. Na katika somo hili la Kiswahili. Mfano sentensi shule. Mwalimu akifika somo kwa mfano. Vizuri. Nani kusajili aina ya sentensi ya nini? Hapo nashukuru au ni kasa. We are going to talk about division and we are dividing a three-digit number by a two-digit number. I hope that you understand that. Yes? Yes. Then we have this example here. This is 400 divided by 20. Yes? You're supposed to concentrate on what is happening here. This is 400 and this is 20. So, you ask yourself, how many times can 20 go to 40? How many times? Yes? Two. Two times. That is two up here. This. Now drop zero. So, how many times will 20 go to zero? Yes? How many times? Zero times. Write zero up here. And what is zero times 20? Lisa Mule, zero times 20. Zero times 20. Lisa mule ndio. This is going to give you zero. Mwanafunzi ni makini kabisa katika michezo na ni mwanafunzi ambaye anaonekana makini sana kwa darasa. That is the first example. Now you are also given another example and in this case you have 120. Pembeni kabisa mwishoni anaonekana Kelvin Karia. Mwanafunzi huyu anayegeuka Kelvin Karia ni makini sana katika michezo na hasa anapokuwa darasani. Anamsikiliza mwalimu kwa makini sana. Mwanafunzi huyu ni makini anapokuwa darasani na hata katika michezo amekuwa akifanya vizuri sana hasa katika mbio za Kilimanjaro Marathon alipokimbia kilomita 5 mwaka 2008. Ndugu mtazamaji, kama unaweza kuangalia na kuelewa vizuri kabisa, wanafunzi wanaonekana sana darasa la tano hawa. Shule hii ni ile ya medium St.Anne.School. Mbali na michezo, wamekuwa mara nyingi wakijishughulisha na suala zima la utekelezaji wa elimu. Ni makini kabisa. Mwaka 2008 hawa wakiwa katika darasa hili la tano. Wanafunzi kama wanavyoona mtazamaji akiwa makini sana kitafakari. St.Anne.School. Mwalimu huyu mbali na upendo kwa wanafunzi, wamekuwa na upendo mkubwa sana. Hali inasababisha wanafunzi kutokumwogopa na kuwa makini wanapokuwa darasani. Kama unavyoona. Where are
Mwanafunzi anaonekana ni violent. Mwanafunzi huyu anapokuwa darasani ni makini sana. Mbali na michezo, mwaka 2008 ni mwanafunzi ambaye anajiandaa kuingia mbio za Kilimanjaro marathon kwa umbali wa kilomita 5. Na mwanafunzi wa P5 huyu mwaka 2008, mbali na michezo pia makini sana darasani, akionekana kabisa kumsikiliza mwalimu kwa makini kabisa. Ni mwanafunzi anayekimbia mbio za kilomita 5 za Kili marathon mwaka huu 2008. Mwanafunzi anaonekana pembeni kabisa ni God Love. Mwanafunzi wa darasa la 5 kwa mwaka huu 2008 katika shule ya St.Anne.School. Mwanafunzi huyu ni makini sana hasa katika swala zima la michezo na hasa katika kielimu. Mwanafunzi wa pekee sana na mara nyingi amekuwa akionekana ni mtulivu hata katika mazingira ya shule. Mwanafunzi anaonekana kabisa nyuma kule ya Sabrina ni Violet. Regina. Mwanafunzi anaitwa Regina huyu. Ni mwanafunzi anayekimbia mbio za kilomita 5 kwa mwaka 2008 kutoka katika shule hii ya St.Anne.School. Mwanafunzi huyu ni makini sana hasa anapokuwa katika somo lake la stadi za kazi kama wanavyoita katika lugha ya Kiswahili. Ni mwanafunzi makini sana anapokuwa katika michezo na hasa kielimu. Katika shule ya St.Anne, wanafunzi wa P6 na wa darasa la 6 hawa wanaonekana wakiwa makini sana katika somo zima hili la hesabu. Wanafunzi wanaonekana kutafakari kabisa. Mwanafunzi anayeonekana huyu ni Moza, akiwa makini sana katika somo. Mwanafunzi ambaye ni makini katika swala la michezo pia, ambapo mwaka 2007 aliweza kukimbia kilomita 5 na kuwakilisha shule hii. Pembeni kabisa ni mwanafunzi anayeonekana anaitwa Mariam Obedi, mwanafunzi wa darasa la 6 kwa mwaka 2008 katika shule ya St.Anne.School. Wanafunzi hawa ni makini sana wanapokuwa darasani na hasa katika swala zima la michezo. Sofia akionekana nyuma kabisa kule. Mwanafunzi huyu anayeonekana ni Sofia huyu. Mwanafunzi huyu ni makini sana anapokuwa darasani na hata katika michezo. Amekuwa kivutio kikubwa katika shule hii ya St.Anne.School, kwani anaibeba shule hii katika mbio za kilomita 5 kwa mwaka 2008. Mwanafunzi huyu mbali na hayo pia amekuwa ni makini sana katika swala zima la utekelezaji wa kazi za shule na kujitolea. Mwanafunzi huyu ni mgeni kabisa kutoka shule moja iliyokuwa Zanzibar, amekuja katika shule ya St.Anne. Mwanafunzi huyu amekuwa na msaada mkubwa sana kwa wenzake katika masomo aliyokuwa magumu ambayo kuweza kuelewa na kuweza kuwasaidia. Mbali na michezo pia ni mwanafunzi anayezingatia maadili ya kidini na hasa katika shule hii ya St.Anne.School isiyokuwa na ubaguzi wa dini aina yoyote. Mtu anapenda, ndugu mtazamaji, kama unavyoona huyo ni mwalimu wa shule hii ya St.Anne.School. Mwalimu ni mzee, amefanya kazi kwa miaka mingi sana katika shule hizi za medium school. Kila mtu anapenda kuwa nguo nzuri. Dokta.
kila mahali ambapo pana kosea. Sisi tunakaa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona, hawa ni wanafunzi wa kidato ndege. Mwanafunzi anaonekana hapo ni Doro Mpangavo. Wanapenda. Mtoto huyo anapenda michezo sana, hasa katika kipindi cha michezo utamwona siku zote mtoto mwenye furaha. Kama unavyomuona hapo akitafakari, ndugu mtazamaji, pia anakuwa makini kumsikiliza mwalimu anapokuwa darasani. Ndege wanapenda kula mtama. Mtungi umejaa maji. Sasa hapo wakionekana kabisa mwalimu sasa. Kweli kufundisha ni wito, kama unaweza kuona wanafunzi hawa chekechea, kwa kweli ni kazi kubwa sana, lakini mwalimu huyu anajulikana kwa jina la Ves. Kama unaweza kuona pembeni aliyekaa pia ni mwalimu Hete, ambao wanashirikia watoto hawa prep hawa. Kwa kweli kazi hii ni wito, kwani watoto wadogo ni wasumbufu kama unavyoweza kuwaona, lakini walimu hawa wanaweza kuwatumia na watoto wakatulia kwa makini sana. Tunasema kwamba St.Anne ni shule ambayo inashirika na michezo kwa ujumla, pia ni makini sana katika swala zima.